Karibu mwanafunzi wa lugha na msikizaji wa Swahili Radio TV, na kukaribisha tuzame katika kuangazia dhana ya sarufi na matumizi ya lugha. Na mada ndogo hapa tutaangazia uakifishaji. Karibu tuweze kuzama katika masuala haya. Moja kwa moja tuangazie malengo ya kipindi. Kwamba lengo la kwanza ni kwamba kufikia mwisho wa kipindi hiki mwanafunzi awe na uwezo wa kuzitaja zile alama za uakifishaji. Na pia lengo lingine la kipindi hiki ni kwamba mwanafunzi ataweza kueleza matumizi mbalimbali ya alama za uakifishaji. Na katika kuangalia maana ya uakifishaji ni nini, ni kwamba uakifishaji ni utumiaji wa alama mbalimbali katika maandishi ili kuweza kuwasiliana na msomaji kwa njia ambayo inaeleweka ama kwa njia ipasavyo. Na tutaanza moja kwa moja na baadhi ya alama zile za uakifishaji ambazo nitaziangazia katika kipindi hiki. Nitaangazia herufi kubwa na ndogo, nitaangazia herufi nzito, herufi za mlazo, kikomo, mkato, nukta mkato, nukta pacha, kiulizo na alama za hisi. Na nakubaliana kwamba kuna zile herufi ambazo sijaweza kutaja hapa ambazo tutaziangazia katika kipindi kijacho. Tuangazie matumizi ya herufi kubwa. Na kwamba herufi kubwa hutumika mwanzoni mwa sentensi. Na ukiangazia mifano ya sentensi ambayo nimeweza kuangazia pale, mwalimu anafundisha fasihi, na kwamba kuna herufi kubwa katika mwalimu pale. Na mfano wa pili ni kwamba waziri mkuu atahudhuria mkutano. Waziri pale, jina waziri tunalianza na herufi kubwa kwa sababu ndilo linaloanza sentensi ile. Katika matumizi ya herufi kubwa, tutasema kwamba herufi hii kubwa pia hutumiwa mwanzoni mwa nomino za pekee. Kumbuka kwamba nomino za pekee za mahali, kwa mfano Nairobi, Nakuru, Mombasa, Kisumu na Agarabu, maeneo mengine. Hivyo kwamba unapotaja maeneo hayo lazima utumie herufi kubwa pale. Kwa mfano pia herufi kubwa pia huwa inatumiwa katika kutaja miezi. Kwa mfano Januari, Februari, hadi Disemba tutatumia herufi kubwa pale kutaja hiyo miezi ya miaka. Pia herufi kubwa hutumika katika kutaja zile nyadhifa za watu ama vyeo za watu. Pia hutumika katika kutaja siku za juma, kwa mfano Jumatatu, Jumapili, Jumanne na kadhalika. Herufi kubwa pia hutumika katika masomo ya lugha, pia katika dini, vitabu, na pia mitaa na kadhalika. Ningependa tuangazie matumizi ya herufi ndogo, na ni kwamba herufi hii hutumiwa mwanzoni mwa maandishi yote mengine ambayo si ya pekee, kama vile mwanzoni mwa maneno yanayotokea katikati ya sentensi. Hapo mwanafunzi nimeangazia sentensi mjukuu na shangazi walipendana, na kuna sentensi pale ambayo nasema kwamba yeye atakwenda maktabani. Hivyo nasema kwamba herufi ndogo hutumiwa katika maandishi mengine ambayo si ya pekee, kwa mfano mwanzoni mwa maneno yanayotokea katikati mwa sentensi. Na wazi wazi unaweza kuliona hilo hapo. Na pia herufi ndogo pia hutumiwa mwanzoni mwa nomino zisizo za pekee, isipokuwa katika nomino hizi zimetokea mwanzoni mwa sentensi. Nasema kwamba nomino hizo ambazo zinatokea katika sentensi. Ningependa tuangazie matumizi ya herufi nzito pale. Na tunasema kwamba hizi huandikwa kwa rangi iliyokolea wino, hivyo kufanya maandishi kuonekana tofauti na mengine, yani maandishi yanayoandikwa kwa njia ya kawaida. Hivyo tunatumia herufi nzito, tunayakoleza majina hayo wino ili kuyatenganisha na majina mengine. Herufi nzito hivyo huwa ni wajibu mahususi wa kusisitiza dhana fulani ama kitu fulani. Hivyo kwamba mwandishi anaweza amua kutumia herufi nzito kuonyesha kitu fulani ama kusisitiza jambo fulani. Kwa mfano katika
kusisitiza labda kitenzi, kusisitiza kuhusu nomino, kusisitiza kuhusu kiunganishi na majina mengine. Kwa mfano, katika mfano ambao nimeweza kuangazia hapo, nasema kwamba walimu na wanafunzi wamefika shuleni na kadhalika. Kuonyesha kwamba ni mfano mmoja ambao nimeweza kutoa hapo kuonyesha kwamba nimekoleza jina walimu na nimekoleza jina wanafunzi kuonyesha kwamba nimekoleza kumaanisha majina hayo mawili ni nomino pale. Ningependa tuzame katika herufi za mlazo. Hizi pia hujulikana kama italiki. Sema kwamba hivi kwamba zinapochapishwa huegemea upande wa kulia. Wajibu mahususi wa alama hizi za mlazo ni pia kusisitiza. Kumbuka kwamba tukiangazia herufi nzito tumesema kuna dhana ya kusisitiza. Pia katika herufi za mlazo kuna suala la kusisitiza hapa. Aghalabu unasisitiza kuhusu neno, kuhusu kifungu cha neno, kuhusu sentensi na mambo mengine. Na herufi za mlazo zinaweza tumiwa kuonyesha pia maneno ya kigeni. Kwa mfano gazeti la Daily Nation, gazeti la Wall Street Journal, gazeti la New York Times. Kwa mfano katika sentensi labda uje na sentensi sembe inchi zenye misukosuko ya kifedha zinahitaji misaada ya World Bank, hapo kwamba jina lile World Bank unaliweka katika hali ya mlazo kusisitiza kwamba ni jina ambalo ni la kigeni pale. Na pia katika sentensi ambayo nimeweza kuangazia gazeti la New York Times, katika dhana ya New York Times unaiweka katika mlazo kumaanisha ni dhana ambayo ni dhana ngeni hapo. Tuangalie pia herufi za mlazo pia zinaweza tumiwa kuonyesha kiambishi. Kiambishi ni tamko pale. Nimeweza kuangazia mifano hapo vilivyo. Hivyo kwamba vio pale inaandikwa katika mfano wa mlazo kusisitiza aghalabu kirejeshi. Kwa mfano anayekuja hapo ye tunaweza iandika kwa herufi ya mlazo kuonyesha anayerejesha, anayerejelewa, kilicholiwa hapo cho, kuonyesha kwamba ni kile ambacho tunarejelea pale. Pia hutumika kuonyesha jina la kitabu. Kwa mfano kitabu kilichoandikwa na yule mwandishi Euphrates Kezilahabi, Kichomaji, kuonyesha Kichomaji tunakiandika na herufi za mlazo ili kukirejelea. Pia inaweza tumiwa kuangazia masuala ibuka katika jamii. Mwanafunzi, ningependa tuangazie matumizi ya alama ya kikomo pale. Pia hujulikana kama nukta au kitone. Hujulikana kama nukta au kitone na hutumiwa mwisho wa sentensi. Wakati mzungumzaji amemaliza kuzungumza, basi kikomo ama kitone ndio humaliza ile sentensi. Kumaanisha kwamba kikomo kikiweko inamaanisha kwamba ujumbe umekamilika. Na nimeangazia mfano hapo kwamba kesho tutakwenda shuleni mapema. Kuna kikomo kuonyesha kwamba ujumbe katika sentensi huo umekamilika na sentensi yenyewe ina maana ambayo ni dhahiri. Kuna sentensi ya pili, muungano wa Afrika umeandaa mkutano wa wanachama. Kuonyesha kwamba baada ya kumaliza kuzungumza kwamba muungano wa Afrika umeandaa mkutano wa wanachama, kuna kikomo kuonyesha kwamba ujumbe huo umekamilika na mwandishi amewasilisha ujumbe ambao angetarajia. Kikomo pia hutumiwa kuandika maneno kwa kifupi. Kwa mfano SLP, sanduku la posta, kuna B, I, kumaanisha bibi, kuna D, KT, kumaanisha daktari, labda kuna PRF ama prof, kumaanisha professor, na mengine tu mengi. Kumbuka mwanafunzi, tunajaribu kuangalia tu mifano, baadhi ya mifano hapo, kwa sababu inatarajia katika hali ya kufanya mazoezi yako, unaweza kutafuta mifano kadri uwezo wako. Pia hutumiwa kutenganisha fedha na senti. Kwa mfano shilingi 6 na senti 5, shilingi 3 senti 10, shilingi 10 senti 4 na kadhalika. Kumbuka hao ni matumizi ya alama ya kikomo pale. Ningependa pia tuangazie alama ya uakifishaji pale ambao ni mkato. Mkato pia hujulikana kama kipumuo, wengine pia watakiita kituo, wengine watakiita koma. Na
Kituo ama kipumuo hutumiwa kutenganisha maneno kwenye orodha. Na hapo mwanafunzi, nimekupa mfano, na mfano wa kwanza ambao nimeweza kuangazia ni kwamba mataifa mengi ya bara Europa ni wana ama wana uchumi ama nchi zile zina uchumi ambao umeendelea pale, na mataifa hayo ambayo ni wanachama wa bara Europa ni Uingereza, kamaanisha kwamba nikitaja Uingereza kuna koma ama kuna mkato, kuna Ujerumani, kuna Urusi, ukitaja unaweka koma, kuna Ufaransa, kuna Uswizi, kuna Italia, Hispania na kadhalika. Hivyo kumaanisha kwamba unapotaja nchi wanachama wa bara Europa unatenganisha kutumia kikomo. Na kuna mfano wa pili ambao nimeangazia pale kwamba baadhi ya wanyama porini nchini Kenya ni ndovu, unaweka kikomo, unaweka mkato, samahani, unaweka mkato. Kuna simba, kuna nguruwe, nguruwe mwitu, kuna nyati, fisi na mfano wa pili ambao nimeweza kuangazia pale ni kwamba mkato pia hutumiwa kuandika anwani, kwa mfano shule ya upili ya Sindimbe, sanduku la posta ambao nimeisha hapo, alafu Itumbe. Hivyo katika kuandika shule ya upili tunaweka alama ya mkato, sanduku la posta unataja, alafu naweka mkato. Hivyo naonyesha kwamba mkato hapo unatumika katika kutenganisha ama kuandika zile anwani. Ningependa tuangazie dhana hiyo pia ya mkato, na hutumiwa kuonyesha mwanzo au mwisho wa usemi halisi. Hivyo mkato hutumiwa kuonyesha mwisho au mwanzo wa usemi halisi. Kwa mfano hapo mwanafunzi nimeangazia kwamba mwalimu alisema, alafu unaweka alama ya mkato, unaanza kunukuu na waomba nyote mketi, mwisho wa nukuu, alafu unaweka kikomo. Hivyo mkato hapo inatumiwa kutenganisha sehemu ya kwanza wakati unatumia zile usemi halisi. Kwa mfano mfano wa pili, umeniudhi sana, alama za kunukuu, za kufunga na kufungua, alafu koma, Isa alimwambia Juma. Hivyo naona kwamba alama hii ya mkato inatumiwa kuonyesha mwanzo na mwisho wa zile usemi, alama za usemi halisi. Na alama ama herufi ya mkato hutumiwa baada ya maneno kama ndio, maneno kama la, maneno kama asante na kadhalika. Tuangazie mifano ya sentensi hapo ambayo unasema kwamba la, unaweka mkato, sitakuja nyumbani Alhamisi. Mfano wa pili, asante, afu unaweka alama ya mkato, nashukuru kwa ukarimu wako pale. Kumbuka tunaendelea na wasilisho ya alama hii ama herufi ya mkato, na tunasema kwamba pi inaweza tumiwa katika wakati ambapo msomaji anahitaji kutua. Kwa mfano, mtukufu Bonoko, kiongozi wa Butangi aliyetukuka na sifa zake kuenea kila kijiji na miji, ameutumia umaarufu wake kuwakandamiza wanabutangi. Hapo naona kwamba mwandishi ametumia mkato pale kutenganisha mambo ambayo kiongozi yule ama mtu yule anajulikana nayo. Pia kuna mfano wa pili pale, ingawa kuna mfumo mpya wa elimu, naona kwamba kuna na ile pale ya mkato, asilimia kubwa ya walimu hawajapewa mafunzo ya kutosha jinsi ya kukabili mfumo huu. Hivyo kwamba alama hii inatumiwa na msomaji anapohitaji kutua. Tuangazie pale alama nyingine ya ukifishaji, nukta mkato. Nukta mkato mwanafunzi hujulikana pia kama semikoloni au ni semikoloni, sidhani kuna jina lingine, ni semikoloni. Na moja kwa moja tuangazie matumizi yake. Hutumiwa kutenganisha sehemu kuu za sentensi. Ningependa tuangazie mifano hapo mwanafunzi. Na mfano wa kwanza ambao nimeweza kuangazia ni kwamba nchi wanachama wa Afrika Mashariki hutoa miongozo ya ushirikiano baina yao, hasa ushirikiano wa kiuchumi, unatumia nukta mkato hapo. Lakini kila nchi wanachama wana tabia ya kulaumiana kwa kukiuka misingi ya kikanda. Wala kwamba hapo tunatenganisha sehemu kuu mbili za sentensi tunaporejelea masuala ambayo yanafanywa na nchi wanachama wa Afrika Mashariki.
Na mfano wa pili kwamba nitajitahidi nisome hadi chuo kikuu. Kuna nukta mkato pale. Ingawa inaelewa kwamba mwisho wa siku elimu ya chuo kikuu ni swala tosha ya maisha bora. Hivyo kwamba kuna sentensi imetenganishwa kwa vipande viwili kwamba nitajitahidi nisome hadi chuo kikuu na kuna nukta mkato. Ingawa naelewa kwamba maisha siku hizi ya elimu ya chuo kikuu si kumaanisha kuna maisha bora. Mfano mwisho hapo ni kwamba maisha siku hizo kwa kweli hayatabiriki, kwani kuzaliwa ni bahati. Alafu kuna nukta mkato, hatari za maisha nazo zinachangia vifo vingi vya mapema. Kwamba kumbuka kwamba tunaangazia tu mifano tu hapa, na kama mwanafunzi ni wajibu wako, ni jukumu lako kutafuta mifano mingi zaidi kulingana na uwezo wako. Basi katika mifano hiyo tumeweza kueleza baadhi ya zile alama za uhakikishaji, na ni matumaini yangu kwamba hatukuweza kuzimaliza zote. Kwa mfano tujiangalia alama ya mabano, mtajo, zile herufi za mshazari, zile dukuduku, na kuomba kwamba ungane na mimi katika kipindi ambacho kitafuata ili tuzame zaidi katika alama zingine ambazo ni mahususi zaidi. Asante.